Nimeona simu zimenipigia asubuhi, simu mingi za kunitishia ati nisitoke, ati nitapigwa risasi. Me I'm ready to die. Niko tayari nikufe ili mtoto wangu akae maisha mzuri. Niko tayari nikufe ili mtu mwingine atakuwa anasema ya kwamba mtu fulani alifanya hii kitu ndio tukapata hii uhuru. Hii mambo ya vitisho yenye Ruto ako nayo, mimi naambia Ruto, hakuna mtu alizaliwa mara mbili, ama hakuna mtu alizaliwa akarudi kwa tumbo ya mama yake. Hata wewe ulizaliwa ukatoka na ukaenda na ndio mahali uko saa hii. Na pia mimi nilizaliwa mara moja na sitarudi kwa tumbo ya mama yangu. Ile kitu najua nitarudi kwa mchanga. Na Biblia inasema hivi, kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hata ukiniua leo, hata wewe utakufa. Hata Moi aliua watu wengi, lakini ako kwa mchanga. Kibaki ako kwa mchanga. Moses Kuria, ukumbuke, ulisema utaua Raila Odinga. Ama Raila Odinga anakufa Thursday, tunangojea. Na mimi nakukujia Friday, na kukumbusha. Raila Odinga alizika Kenyatta. Raila Odinga alizika Moi. Raila Odinga amezika Kibaki. Raila Odinga ni spirit. Uwezi bishana na spirit. Usiagi una spirit. Na mimi na Raila Odinga ni the same. Utafikiria unanipiga risasi, kumbe unapiga bibi yako kwa nyumba risasi. Usicheze na mimi. Msicheze na mimi. Nawaonya. Msicheze na mimi. Hiyo vitisho yenu msiniuzie uoga mimi. Mimi si mtu wa kununua uoga. Sinunui uoga. Uoga niliachana nayo. Mungu abariki Kenya. Na Mungu abariki Raila Odinga. Mungu ape Raila Odinga miaka ingine 20 huko mbele. Atupiganie. Wewe ukifikiria upige Raila Odinga risasi, my friend, utajipiga mwenyewe. Thank you. Na nimeenda. Mwenye anaona ngumu, tukutane kwa barabara kesho. Asubuhi na mapema. Studio. Oh.